engineer kimataifa. Mimi ndio commander direct. Nikaanza na hiyo mambo ya token. Hours, yes, wote. Hata wiki moja itaisha. Hours wote nyumbani. Wote. Kwa sababu zisema, hata weka sasa leo, nataka maisha ya wananchi kwanza iko juu. Hakuna kitu Ruto amefanya. Ruto, naweza likake bandia, ameka mtu mandi tourist mwenzake. Anamsaidia tu kazi ya tourist. Hapo, kwa hii mambo na mwasi yes, hakuna kitu amefanya. Yes, wote. Ni wote, nyumbani. 2027, wote, nyumbani. Kwa sababu mara kupatia kazi natumikia Kenya. Maisha bado ni ile ile, uongozi ni ule ule, usafiri ni ule ule. Hakuna kitu ambayo siasa zafanya. Wasati wote nawapatia 1 week wafanye kazi, wafanye wananchi kazi. Asante bwana Kindiki, inabana kuambia Kindiki, asante kwa Kindiki. Kazi amafanya Okanga. Amanipea Okanga shule, hata Okanga pesa hata angelipa. Nashukuru Kindiki. Kindiki amekubali kusimama na Wakenya. Kwa sababu yeye ameamua kufanyia Wakenya kazi, mama na upinzani ameanza nayo. Sasa ni wakati wa kufanyia Kenya kazi. Mama Kenya wenzangu, ndoje siasa nifanye kazi. Uongozi ambao sana uongozi ambao uongozi ambao wamechaguliwa wafanye kazi. Hata kama ni kazi akuja achukua mana wanafunga kadhaa hapo Jakaranda, achukua mtu kama Okanga, achukua mtu kama wana wa Swanawa, alikuwa mtu kama Kimkimbi, alikuwa mtu kama hata Nayo, alikuwa mtu kama mimi 7 hours alipatia kazi. Sasa nakwenda serikali kufanya kazi. Mama na sasa umeisha. Nakwenda kufanya kazi. Kama ni sasa, kwanza 2027 naingia kwenye sasa. Asante bwana spika, kwanza kwenda. Ana sana sema, sasema. Kusasema, kusakuwa. Asante sana wana media na wana spika. Asante sana.